Wewe ndio the first person umefanya like a comment about this. Sijawahi comment about it. Uh-huh. Go ahead. So but ushaisikia before? Yo, I was called. Uh-huh. Nilipigiwa na nani? Nilipigiwa na some blogs I think. Mhm. Kaniambia wao tumesikia stories juu na nani with the honor of me. B club. Sister is the honor of them. Kwa sababu ada nasi yeye patata interest ya kujaribu kumwangalia. Kumtafuta nasi. Sasa na ringa ni sijai feel need. I don't think ina deserve time yangu. Sincerely speaking. Nasi wangu. Ni story tu. Lakini ma blog zone excuse me since nianzisha hii sawa program. Mazema ma blogs na nisaka manze. You guys pia siko baya. Pia labda kuna madem kitambo nishai kiss. Unajua. Ni sawa tu. We are only human. Oh Lord. Ndio. Labda kuna madem kitambo ni kiss. Sasa wana nikuja na revenge, please. Msisikie, don't believe anything you unless you want evidence. Na pia hata WhatsApp utaona tu namba yangu. Lakini hata jina tu yangu mtu amesema nyingine. So unajua. Just be smart.